Dr. Alfred James Kimea, atafuatiwa na Mheshimiwa Maimuna Salum Mtanda. Mheshimiwa Dr. Charles Steven Kimei ajiandae. Mheshimiwa Spika, na kushukuru kwa kunipa nafasi hii na mimi kuchangia kwenye bajeti hii. Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kusimama leo tena kuleta michango yangu kwenye wizara hii. Lakini Mheshimiwa Spika, la pili ni kushukuru wewe, ni shukuru wabunge wenzangu, lakini pia ni shukuru wizara hii. Mheshimiwa Spika, kwa kipindi cha miaka 5 hii tunamaliza sasa, bunge na nchi ilinipa heshima ya kuwa mbunge anayewakilisha nchi yetu kwenye mabunge ya SADC. Na kwa kuwa wizara hii ndio inotusimamia, kwa hiyo napenda kutumia fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza namna walivyoishi na sisi na kutupa miongozo kwa miaka 5 iliyopita. Mheshimiwa Spika, naomba niende moja kwa moja sasa kwenye michango yangu, lakini ya kwanza nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya kwenye miaka 5 ya uongozi wake. Mheshimiwa Spika, kwenye miaka 5 ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana, haswa kurudisha na kudumisha mahusiano ya nchi yetu na jumuiya ya kimataifa. Mheshimiwa Spika, hili ni jambo kubwa sana na tumeona matokeo yake kwa diplomasia hii Mama Samia aliyoiweka nchi yetu na nchi za kimataifa. Mheshimiwa Spika, utakubaliana na mimi, wewe ni mmoja wapo wa manufaa hayo. Umechaguliwa kuwa mbunge wa bunge la mataifa. Tunaamini ni juhudi ambazo Dr. Samia amezifanya. Lakini juzi tulikuwa na Profesa Janabi, lakini na kaka yangu Deo ambaye amekuwa SG kwenye maziwa makuu, bunge la maziwa makuu. Kwa hiyo hizo ni juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan kuweka mahusiano ya Tanzania na nchi za kimataifa. Lakini pamoja na matokeo hayo, matokeo ya kiuchumi ya moja kwa moja ya nchi yetu yameonekana. Tumeona watalii walivyoongezeka kwa kipindi hiki kifupi. Sio kuongezeka kwa watalii, hata uchumi umeongezeka kupitia watalii wanavyokuja kwenye nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Spika, kwenye kipindi hiki tumeona tukipata mikopo ya bei nafuu kutokana na mahusiano Mama Samia aliyoiweka na nchi za kimataifa ambazo zimeweza kufinance shughuli za kimaendeleo. Nikitoa mfano mradi wetu wa miji 28 tumepata mkopo wa bei rahisi sana kutoka India, lakini haya ni mahusiano ambayo Mama Samia ameyaweka. Lakini juzi tu jeshi letu la zimamoto linaenda kupatiwa vifaa vya firefighting kwa bei rahisi sana kutoka nchi za Falme za Kiarabu. Lakini haya ni mahusiano ambayo Mama Samia ameyaweka, lakini ameweza kuvutia foreign direct investment ambayo imekuja kuinvest kwenye watu, wamekuja kuinvest kwenye nchi yetu, wameweka ajira na vitu vingi vimefanyika. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo tumeona mikataba mingi ya ushirikiano kati ya nchi zetu na nchi za kimataifa, lakini pamoja na institution mbalimbali imeingiwa kati ya nchi yetu na jumuiya hizo. Kwa hiyo nimpongeze Mama Samia, lakini na wizara hii kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Baada ya hapo Mheshimiwa Spika, nina ushauri mchache kwenye wizara hii. Nina sehemu 5 za kuishauri wizara hii. Ya kwanza, kweli tumeona nchi imefunguka, kweli tumeona diplomasia imejengwa, lakini wananchi wengi wa Kitanzania hawana elimu ya fursa hizi zinazopatikana. Mheshimiwa Spika, ukienda kwetu Korogwe kwa mfano au Muheza jirani zetu pale kwa mfano, wanalima sana machungwa, wanavuna machungwa, lakini hawafahamu kwamba kuna soko ya kimataifa kama AGOA na mambo mengine kama hayo ambao wanaweza kupeleka bidhaa zao kule. Hii inasababisha nchi jirani zichukue hizo opportunity, zinakuja kuchukua bidhaa zetu, zinaenda kupaki na kuuza nje kwa ajili tu wananchi wetu wa Tanzania hawafahamu hizo opportunity ambazo zipo. Lakini sio hapo, kwenye ajira nje ya nchi wengi hawafahamu. Tunamshukuru juzi ali-communicate na Watanzania, tuliona wamepata ajira kule Dubai. Najua opportunity hizi zipo,
ongezeni jitihada, wananchi wa Tanzania wafahamu opportunity ambazo zipo nje ya nchi. Maana tunasafiri tunaona mataifa ya jirani wanavyochukua hizo opportunity, lakini ukiangalia wa Tanzania na wachache sana kwa ajili tu hawana elimu ya kutosha juu ya opportunity hizo ambazo ziko nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, ushauri wangu wa pili, kweli rais amefungua nchi yetu. Tumeingia mikataba mingi, lakini sijui kama tuna keep progress na kuupdate wa Tanzania status ya mikataba hiyo ambayo nchi inaingia. Inawezekana rais anatumia juhudi kubwa sana kuingia kwenye mikataba ya kilimo, umwagiliaji, sijui nini na nini, lakini tunafuatilia mikataba ile inafika mwisho. Kwa hiyo naomba wizara hii ihakikishe mikataba ambayo nchi yetu inaingia na mataifa au taasisi za kimataifa basi ifikie mwisho na Watanzania wao wanapewa update ya nini kinachoendelea. Tunafurahi kuona mikataba, lakini tunatamani kufurahi zaidi kuona inafikia mwisho ili tuweze kupata faida ya mikataba hiyo. Mheshimiwa Spika, mchango wangu wa tatu, natamani wizara yetu hii itengeneze incubation center kwa ajili ya vijana wa Kitanzania. Ninamaanisha nini? Natamani wizara hii itafute talented graduates kutoka vyuo vikuu mbalimbali. Baada ya kuwapata vijana hawa ambao wana ufaulu mzuri, ni wazuri kichwani, wawakusanye, wawafundishe namna ya kugrab opportunity ambazo ziko nje ya nchi. Wafundishwe business nje ya nchi, waambiwe kuna ajira nje ya nchi. Baada ya hapo tunaweza hata tukawa finance ili waweze kwenda nje ya nchi kuweza kupata fursa hiyo. Hii huwa na watu wengi nje ya nchi ambao watakuwa wanaleta remittance nchini kwetu. Nchi yetu ukilinganisha na nchi jirani, remittance ni ndogo sana. Foreign currency tunayoipata kutoka kwa vijana wetu wa Tanzania ambao wako nje ya nchi ni ndogo sana. Kwa hiyo natamani tutengeneze center ambayo itakusanya vijana kutoka vyuo vikuu wenye uelewa mzuri, wasomi, hata ni 1000 wawekwe chini, wafundishwe nchi hii na ina opportunity ya kibiashara hii na hii, nchi hii na ajira hii na hii, alafu tunawasaidia waweze kutoka. Tusing'ang'aniane na ajira ambazo ziko ndani ya nchi wakati tunaweza kutengeneza ajira nyingi nje ya nchi na watu wataenda kupata exposure kule, watu wataleta utaalamu kutoka nje ya nchi. Wizara hii inaweza kuamua jambo hilo na likafanyika, likawa msaada kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Spika, la mwisho la 4 ambao napenda kuchangia. Mheshimiwa Spika, sio kila mtu kwenye hii international community anakuja nchini kwetu. Mheshimiwa Spika, taswira ya Tanzania au taswira ya nchi yoyote ni balozi zetu ambazo ziko kwenye nchi hizo. Nini nataka kushauri Mheshimiwa Spika? Natamani tuwe tuna balozi nzuri ambazo zitareflect taswira ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, baadhi ya balozi zetu tunampongeza rais, lakini tunapongeza wizara kukarabati na kujenga balozi kwenye nchi mbalimbali, lakini bado tunazo balozi ambazo zinawakilisha nchi yetu ambazo haziendani na ukubwa wa taifa letu la Tanzania. Mfano balozi yetu pale nchi ya Zimbabwe, au Zambia pale, au Msumbiji kwamba kwanza hatuna kabisa. Kwa hiyo natamani tuinvesti, tutafute wadau, tuhakikishe tunajenga balozi nzuri ambao kila mtu akiona atasema yes, nimeiona Tanzania hata kabla hajafika Tanzania. Sasa akifika akaona ka ofisi ya balozi au tuna kodi, hii haileti taswira nzuri, haileti ukubwa wa nchi hii ambayo inaongozwa na Jemedari Dr. Samia Suluhu, haileti picha nzuri. Najua uchumi wetu sio mkubwa kiasi hicho, najua mtaweka juhudi kubwa kuhakikisha tuna balozi nzuri ambazo zitareflect kweli taswira ya nchi kubwa ya Tanzania ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, mama ambaye amejipambanua, mama jembe na mama hodari. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii na mimi kuchangia, lakini kwa kuwa muda upo pia niwashukuru wananchi wangu wa jimbo la Korogwe mjini kwa kuendelea kuniamini, kunipa nafasi hii ya miaka 5. Bado tunapambania na bado tunafanya mazuri kwa ajili ya Korogwe na nchi nzima ya Tanzania. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mungu akubariki.
Asante sana. Mheshimiwa